Huyo ana detect kama kuna kitu imewekwa hapo bubu trap. Kwa mlango. Mwenzako. Unajua mtenda kwa room tazama nikwambia it's risky. Kuingia hapo. Na hata mimi vile mlikuwa mnafanya mfanye maruka. Sasa kwa maana za mara zilirejea roll forward. Ndio. Anatoa command. Unaona? Anatoa command ndio mtu mwingine aso. So hapa kufikana na mabega una make sure una feel mwenzako. Usipo feel mwenzako wewe fast maana mtu amemshika. Aingie anaweza kupata kwa peke yake. Kwa sababu abia anaweza kuwa pale ndani. Na bila anaona mtu yuko peke yake na huyo mwingine hajafeel, aingia aona kwa peke yake au jina watoro. So unapomguza hivi anafeel kwamba kuna watu wanajua. So anapoingia anajua ameingia na watu wengine. Ndani. So mnapoingia pale mkiwa nne hata kama mmoja atapigwa au wengine watafanya nini? Na mkiingia pale ndani kila mtu akona kona yake. Kuna mwingine anaingia anaangalia ukiona.